kutoka pembe zote za dunia. Hizi ni taarifa za Radio Urumuri. Bila maegemeo, bila mapendeleo. Na mjambo na karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, radio ya Societe Civile. Karibu ni kufahamisha na ujiri ndani na nje ya Afrika. Jina langu ni Michael Barnabe. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ametangaza rasmi kufunguliwa kwa shule zote nchini humo Juni tarehe 29. Rais Magufuli pia ametangaza shughuli zote ambazo zilikuwa zimesitishwa kutokana na virusi vya corona kurudi kama zamani nchini humo. Magufuli ametangaza hayo wakati akitoa hotuba yake ya kuvunja bunge la 11 la nchi hiyo mapema leo Jumanne. Amepongeza namna Watanzania walivyochukua tahadhari na kushirikiana katika mapambano dhidi ya virusi vya corona, ikiwemo bunge ambalo liliendelea na shughuli zake kama kawaida. Rais Magufuli amesema kuwa serikali itaweza kulinda ajira za Watanzania na pia kuendelea na miradi yake mikubwa. Pia imekuwa na uhakika wa usalama wa chakula, hali inayoashiria kuwa maamuzi ya kutofunga shughuli za kiuchumi yalikuwa sahihi. Na Mheshimiwa Spika, kutokana na hali ya ugonjwa wa corona nchini kuendelea vizuri na kwa kweli imepungua sana, napenda nitumie nafasi hii kutangaza kwamba kuanzia tarehe 29, nafikiri itakuwa Jumatatu mwezi huu wa Juni, shule zote zifunguliwe zilizokuwa zimebaki. Lakini pia shughuli zingine zote ambazo tulizizuia, watu kufunga ndoa, tumewachelewesha watu kuoana wakati nazo ziendelee. Maisha ni lazima yarudi kama ilivyokuwa zamani. Hata hivyo, naendelea kuwasihi Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari na pia kuzingatia ushauri unaotolewa na wataalamu wetu wa afya, kwa sababu ni muhimu kuzingatia hilo. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda nirudie kuwashukuru Watanzania wote. Kwingineko, dawa ya bei rahisi inayopatikana kwa urahisi Dexamethasone inaweza kusaidia maisha ya wagonjwa wa virusi vya COVID-19 waliopo katika hali mahututi. Wataalam wa Uingereza wanasema kwamba tiba hiyo yenye steroid ni hatua kubwa iliyopigwa katika kukabiliana na virusi hivyo hatari. Inapunguza hatari ya mtu kufariki kwa thuluthi moja miongoni mwa wagonjwa walio katika mashine za kuwasaidia kupumua. Kwa wale wanaotumia oksijeni, inapunguza hatari ya kifo kwa kiwango kikubwa. Dawa hiyo ni miongoni mwa majaribio bio ya tiba ya corona duniani kuona iwapo inaweza kusaidia kutibu virusi hivyo. Watafiti wanakadiria kwamba iwapo dawa hiyo ingekuwepo nchini Uingereza kuanzia mwanzo wa mlipuko wa corona hadi maisha ya watu 5,000 yangekuwa yameokolewa. Kati ya wale waliolazwa hospitalini, wengi wao hupata nafuu, lakini wengine wangehitaji oksijeni ama mashine za kuwasaidia kupumua. Hawa ni wagonjwa ambao wako katika hali mahututi na wanasaidiwa na Dexamethasone. Dawa hiyo tayari inatumika katika kupunguza uvimbe katika magonjwa tofauti, na inaonekana inaweza kuzuia uharibifu ambao unaweza kufanyika wakati kinga ya mwili inapungua wakati inapokabiliana na virusi vya corona. Tuelekee Uganda, ambapo serikali ya taifa hilo inapanga kutumia dola milioni 1 kununua redio milioni 10 na televisheni 1,140 na kuwagawia wanavijiji tofauti.
Baadhi ya wadadisi wanadhani mpango huo unasukumwa na muongozo wa uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa mapema mwakani. Lakini serikali inasema mpango huo wa redio na televisheni kugawiwa vijiji ni sehemu ya hatua za kuwawezesha watoto nchini kote kuendelea na masomo yao, shule zikiwa bado zimefungwa ili kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Shule kufungwa zaidi ya siku 80 zilizopita ilikuwa kazi rahisi, wakiathirika jumla ya wanafunzi milioni 15 tangu wanafunzi wa chekechea hadi wazamili wa vyuo vikuu. Hivi sasa Uganda ina wagonjwa 705 wa virusi vya COVID-19 kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Karibu watu 300 wamepona na bado hakuna kifo cha corona Uganda. Hata hivyo, licha ya kunasa wagonjwa wapya kupitia upimaji, idadi ya wagonjwa inapanda kila kukicha. Rais Museveni aliongeza kuwa masomo ya mbali huenda yakawa bora zaidi kwa sababu wasomaji wengi wanaweza kunufaika, kwa walimu wachache bora zaidi ambao wanaweza kuwafikia wanafunzi wengi kupitia redio na televisheni. Kwa mujibu wa takwimu za sensa mwaka 2014, nchini Uganda kulikuwa na televisheni milioni na redio milioni 3.5. Idadi ya raia wa nchi hiyo sasa inazidi Waganda milioni 4 wanaoishi katika vijiji wakiwa karibu 70,000. Turudi Tanzania, ambapo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema kwamba Tanzania ina wagonjwa 66 wa virusi vya COVID-19, hii ikiwa ndiyo takwimu ya hivi karibuni kutolewa kuhusu ugonjwa huo tangu taifa hilo lilipoacha kutoa takwimu zake Aprili 29. Majaliwa amesema kuwa wagonjwa 66 wamelazwa katika mikoa 10 na kwamba mikoa mingine 16 haijaripoti mgonjwa yeyote kufikia sasa. Siku za nyuma Rais Pombe Magufuli aliwahi kutangaza kwamba ana imani nchi hiyo haina tena maambukizi ya virusi vya corona kwa sababu ya maombi ya Watanzania. Ubalozi wa Marekani mwezi uliopita ulionya kwamba hospitali jijini Dar es Salaam zina wagonjwa wengi na kwamba uwezekano wa kupata maambukizi ulikuwa juu, lakini haukutoa ushahidi wa kudhibitisha madai hayo. Waziri Mkuu akizungumza bungeni Jumatatu alisema kwamba idadi ya maambukizi nchini humo imepungua. Aliwataka raia wa Tanzania kuendelea kutekeleza mwongozo wa hatua kiusalama uliotolewa kuzuia usambazaji wa virusi hivyo. Idadi ya walioambukizwa virusi vya corona iliyothibitishwa hadi kufikia sasa bado haijatathminiwa. Aprili 29, siku ya mwisho data kutolewa rasmi, serikali ilisema imerekodi waathiriwa 506 ikiwemo vifo 21. Waziri wa Afya Umi Mwalimu Juni 1 alisema mji wa Dar es Salaam ulikuwa na wagonjwa 4 pekee wa virusi vya COVID-19. Shule za upili, vyuo vikuu vilifunguliwa Juni 1 huku michezo ikiruhusiwa kuendelea na shughuli za kawaida pia kusonga mbele. Na nchi za Afrika zinapigia debe kuanzishwa kwa uchunguzi kuhusu ubaguzi wa kimfumo na ukatili wa polisi nchini Marekani na kwingineko, zikilenga kutetea haki za watu wenye asili ya Afrika. Waraka uliozungushwa miongoni mwa wanadiplomasia mjini Geneva unaeleza kushtushwa kwa nchi za Kiafrika na visa vya ukatili wa polisi dhidi ya watu waliokuwa wakiandamana kwa amani kupinga kifo cha Marekani mweusi George Floyd aliyekufa akiwa mikononi mwa polisi mjini Minneapolis. Kifo chake kilifuatiwa na maandamano makubwa katika sehemu nyingi za dunia kupinga ukatili huo. Mwakilishi wa Burkina Faso katika Baraza la Haki za Kibinadamu Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Desire Suguri, alisema tatizo hili la ubaguzi dhidi ya watu wenye asili ya Afrika limo katika majukumu ya bara hilo na linapaswa kuchunguzwa. Suguri alisema hiyo ndiyo sababu mataifa ya Afrika yanalitaka baraza hilo kuanzisha haraka mjadala kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu
kwa misingi ya rangi ya ngozi, ubaguzi wa rangi wa kimfumo na ukandamizaji wa polisi dhidi ya watu wenye asili ya Afrika wanaoandamana kupinga unyanyasaji dhidi yao. Marekani inayolengwa katika waraka huo sio mwanachama tena wa bara la haki za kibinadamu la Umoja wa Mataifa. Marekani ilijiondoa miaka miwili iliyopita ikidai baraza hilo lina uhasama dhidi ya Israel ambayo ni mwandami wa Marekani. Bado Washington haijatoa tamko lolote kuhusu hatua hiyo ya kuwekwa kizimbani. Unaendelea kusikiliza taarifa hizi kutoka hapa Radio Urumuri. Shukrani zaidi kuendelea kutegea. Sasa tuangazie yanayojiri nje ya Afrika. Kansela Angela Merkel wa Ujerumani amefanya mkutano kwa njia ya video na Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki juu ya mzozo wa nchi ya Libya na hali ilivyo kwenye Mediterania Mashariki hivi leo. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa Kansela Merkel imesema kwamba viongozi hao wawili wamekubaliana mchakato wa amani unaosimamiwa na Umoja wa Mataifa unapaswa kuanza tena nchini Libya. Hapo jana, Ufaransa ambayo ni mshiriki wa karibu wa Ujerumani ilituhumu Uturuki kwa kile ilichokiita uchokozi wake nchini Libya. Uturuki imekuwa ikiusaidia upande wa serikali inayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kupambana na jeshi la waasi lililoongozwa na mbabe wa kivita wa Libya Khalifa Haftar. Jenerali huyo anayeungwa mkono na Urusi, muungano wa falme za Kiarabu na Misri, amelazimika kuondosha majeshi yake karibu na mji mkuu Tripoli kufuatia kushindwa na jeshi la serikali. Wakosoaji wa Erdogan wanamtuhumu kwamba ana dhamira ya kuweka makazi ya kudumu ya jeshi lake katika taifa hilo la kaskazini mwa Afrika lililosambaratishwa na vita. Hadi hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa za Radio Urumuri, taarifa za tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka wa 2020, siku ambayo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika. Nikukumbushe kwamba msikilizaji, hii ndio siku ambapo maelfu ya watoto waliuawa katika taifa la Afrika Kusini waliposimama na kuandamana wakitetea haki zao za kimasomo. Na kuacha nikikwambia wewe kama mzazi wa Kiafrika, mlee mtoto wako na kumfunza mila na desturi za Kiafrika kwa sababu yeye ni Mwafrika. Kutoka kwangu na kutakia usiku sio kwa na matatizo ya mbu wala mke. Jina langu ni Michael Barnabe. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.